nula. Mchezo wa pasi ndefu mbele imemkuta Chris Kope, anawacha kwa MK14. Hatimaye MK14 anafumba jicho moja. Furaha inarejea kwa wekundu wa Msimbazi, Simba, katika uwanja wa Jamhuri. Matajiri wa zabibu wanapiga chafya na zabibu mdomoni. Anasema bado nguvu moja kwa Simba Sports Club. Akiingia kutokea bench, anaoneshwa kadi ya njano kwa kuvua jezi, lakini furaha aliyokuwa nayo ni kubwa kuliko majonzi ya kuoneshwa kadi ya manjano. Uliwekwa mpira mmoja mrefu sana, Chris Kope Muchimba Mugaro akaiangusha hivi na ndosi katika eneo zuri kweli kweli la kujidai namna ile. Angalia kichwa hicho ambacho kilipigwa kwa ufundi, pasi ambayo haina shaka, akashindilia ule msumari wa moto ukamfanya Hussein Masoud.